Anze, kila mtu washangiliwe na mabango yao. Tukimaliza, tutaweka mabango yote chini. Tusikie kwa Musalia Mudavadi, tusikie kwa Weta, tusikie kwa Deputy President na wale waniaji wote wa Nakuru. Asanteni. Haya, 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 kumekucha! Kumekucha! Kumekujwe! Sasa, mimi naomba hivi ya, hawa watu wako hapa, hakuna kusimama, tafadhali, hakuna kutabataba wageni wetu wameingia. Kila mtu achukue kiti yake, hakuna kuzurura, tafadhali. Get seated everybody. Kila mtu akae chini, ule ana kiti. Haya, wageni wetu wameingia. Makofi! Makofi! Musalia Mudavadi! Musalia iko hapa! Ruto iko hapa! Weta iko hapa! Makofi! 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 Maisha ni yangu, washughulika na yako. Karibuni sana. Karibu. Mitsipa.